Aleluya. Amen. Sio lazima Mungu apitie njia ambayo umeandaa. Mungu ana njia nyingi. Na kwa hiyo Mungu ana delay. One reason why God delays is because your ways are not his ways. Yes. Aleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Njia zetu na za Mungu ni tofauti. Kwa hiyo Mungu anaweza kawia kushuka katika maisha yako. Akuje wakati anaona unafaa. Na mawazo ya Mungu anasema si kama mawazo yetu. Na mimi na uhakika kwamba vile tunavyowaza sasa hivi na vile Mungu anavyowaza ni mambo tofauti. Maana Mungu hawezi waza kama mwanadamu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wapendwa, kwa hiyo Mungu atakawia wakati unapomuita Bwana, wakati unapomuita Mungu, anaweza kukawia kushuka, maana njia zake ni tofauti. Mungu si lazima apite mahali umemuonyesha. Mungu si lazima apite mahali unafikiria. Mungu ana njia nyingi. Amen. Kwa hiyo watu wamekomaa, hata Mungu akikawia kuja katika maisha yao, wanashikilia imani. Amen. Haleluya. Amen. Wanasema kwamba mimi ninajua kwamba Mungu wangu atashuka. Maana Mungu wangu ni Mungu wa njia nyingi. Na hawazi kama mwanadamu. Yes. Haleluya. So number one, God delays because his ways are not your ways. Nisome Proverbs 3 verse 9. Proverbs 3 verse 9. Nisome. Kitabu cha Methali sura 3.